Saisha kitabu chako na kalamu nyekundu. Jumatatu nitasaisha vitabu, siwe na shaka. Lakini kwa sasa saisha kwa kalamu nyekundu. Iwapo umepata unaweka umepata, iwapo amekosa umekosa. Kwa hivyo zoezi ni sauti za Kiswahili. Swali la kwanza, ni sifa zipi uzingatiwa katika kuziainisha irabu? Irabu tulisema mwinuko wa ulimi. Vizuri. Zinapaswa kuwa tatu. Mkao wa midomo, mwinuko wa ulimi na mahali pa kutamkia. Ba konsonanti tulisema nini? Mahali pa kutamkia, hali ya nyusi za glota. Hapo ndo unajua ni guna au si nini? Si guna. Alafu swali la pili, eleza maana ya maneno yafuatayo. Guna, mtikisiko wa sauti ambazo sababisha ulimi. Mtikisiko wa sauti. Mtikisiko wa glota. Sauti, sauti na unanyosha mkono, mtu anazungumza mmoja mmoja tu. Kwa hivyo sauti guna ni zile ambazo zinasababisha, wakati wa kutamka zinasababisha kutikisika au kutetemeka kwa nyusi za sauti, au unaweza kuzita nyusi za nini? Za glota. Kisha si guna ni sauti ambazo hazisababishi nini? Mridimo au kutetemeka au kutikisika kwa nyusi za sauti wakati wa kuzungumza. Taja mahali ambapo konsonanti zifuatazo utamkiwa. Ga, kaka laini. Fa, midomo meno, si ndio? Ya ni kaka ngumu. Za ufizi. Midomo, vizuri. Swali la nne. Andika konsonanti mbili zinazotamkiwa katika viungo vifuatavyo vya kutamkia. Kwa mfano ufizi ni na na ta. Na nilikwambia wakati wote ukiandika sauti unaandika kwa herufi ndogo na unafungia. Umefungia kwa kutumia mshazari. Midomo, nyosha mkono. Naam. Ma pa. Wapia. Ba, meno. Naam. Da na da. Kaka laini. Ka na ga. Ka ga nga ha ha. Kaka ngumu. Yule ambaye alizungumza, naam. Cha na sha. Cha na sha. Pia kuna ja, nya, ya. Midomo meno, naam. Vizuri. Fa na va. Vizuri. Vizuri kabisa. Kabisa meimarika hapo.